Walaupun ini rasa jenis dan kisah. Mabu bibi jaman. Koboa. Ini usma nusoka. Tuko beleku leo. Na kwanza nipende kutoa shukrani kwa wote waliokuja kusupport, shukrani sana kwa kofi wenu, umetisha sana na kutisha na nusu. Hawajali sana na kutisha na nusu, niliwaamini kama Mwanza. Kwa hiyo story nitakazowapigia ni za watu wa Mwanza, si mnawajua ni kina nani? Wasukuma. Inabidi tukamtambize kitoko. So hiyo nimefika Mwanza, nimetokea Arusha. Mwanza ni sehemu mimi napenda sana kuishi sasa hivi, kwa sababu Mwanza ni sehemu fulani hivi tuko poa sana. Mwanza wa Mwanza wasukuma na watu poa sana, umeshaelewa? Ila mwajeri ni wapi ushauri? Nasema daladala za sinodi siku hizi nani zikoje? Usije ukafika Mwanza ukakuta daladala ina mstari wa blue mwanzo mwisho. Ukapanda hiyo daladala. Juzi nimepanda daladala nimekaa hatujafika mbali. Nikashangaa kwenda na niambia bro, nisaidie kupaka hata huko. Fiki mbali na shukia hapo mbele tu. Tatizo sio kupakata ile kuku. Tatizo ile kuku hataki ukiwa umempakata. Ndio mnaanza kurudi kule. Kuku wangu katakia ni bani. Kwa hiyo na yeye ni nani? Yeye ni nabii bao la Mungu. Inakuwa ni shida huko ni Mwanza. Mwanza pia kule kuna mabasi yenye majina mazuri pia. Na kuna mengine sio majina yao wanachaguaje jamani? Kuna basi moja Mwanza nilikuwa nakata tiketi ya basi kutoka Mwanza kuelekea Kahama. Ile basi ilikuwa inaitwa Mangombe Express. Tatizo sio ile basi inaitwa Mangombe Express. Tatizo sisi tunafika pale kwenye basi, si tunajua yule jamani atakaza pale stage kwamba basi linaondoka. Yule jamani alitufanya kweli sisi tukajiona ni mangombe. Muda anaanza kutangaza basi linaondoka kaza vizuri. Ah, abiria kutoka Mwanza kuelekea Kahama kwa basi la Mangombe Express. Tunaomba mkabali kwenye basi lenu. Mangombe wote tunaomba mkabali kwenye basi. Tukapanda kwenye basi Mangombe, tumekaa. Ili basi wale mabasi mnapanda. Mnakuwa ndugu. Unafika kwenye basi unakuta mtoto wako dada amebakata kimtoto. Utasikia yule dada anasema kakaenda mjomba wako. Tatizo sio hilo, tatizo ni mjomba akupende. Mjomba akupenda ni kula, anataka aje kula kwako. Yaani anafanya mazoea na tulipofika sehemu ya kuchimba dawa na basi letu la Mangombe, tukaingia sehemu ya kuchimba dawa. Wengine wanaingia vyo vya kulipia 200, sisi tukashika basi na kaenda kushoto. Mangombe wote kuchimba dawa ni dakika 2. Sisi tunachimba dawa na basi pale mbele linachimbishwa dawa. Kondo yuko pale mbele kalifungua mbele na nanywesha maji. Ukiniangalia utadhani ng'ombe anakunywa maji. Ila kuchosikia. Tukapanda basi, tukaondoka. Tukafika sehemu ya kula. Basi sio ile aina moja. Kuna basi lingine tena kutoka Mwanza linaitwa Mamba Express. Tazo sio ile basi inaitwa Mamba pia. Tazo sisi Mangombe tushaingia na basi letu sehemu ya kula pale Singida. Tunakula basi mbili za Mamba zikawa zimeongozana. Kwa yule ni msafara wa Mamba. Kwa yule jamaa anayetangaza pale stendi mabasi yanaingia akaanza kutangaza abiria. Ah, ndugu abiria wote, nini tunaomba tukaribishe msafara wa Mamba kutoka Geita. Abiria Mangombe mchukue mizigo yenu. Haikuishia hapo. Ikaendelea. Lakini nashukuru Mungu nilivyoshinda ile talent. Sikupandishwa Mangombe. Nikapanda ndege. Nimepanda ndege bana, unajua mimi ndo mara kwa kwanza kupanda ndege. Ushaelewa? Unajua ndo mara kwa kwanza kupanda ndege. Hata kuna namna unakuwa na wewe. Hata ndege. Ndege. Sasa kutana na kina nani kwenye ndege? Tuongea nini na watu wewe? Tukapanda ndege. Pana ndege. Sitia basi ile. Eh? Unachosema basi. Sisi ndege ndio kati ni ile sisi ya nyuma kabisa. Kaa nyuma kabisa pale sasa ni kaa nyuma nikataka nimuulize yule dada. Eh, atenda tu ya dada na dada samani. Sisi ya nyuma hii sisi ya nyuma tulishurushi kama kwenye Mangombe. Akaniambia kaka kuwa na amani kabisa utaondoka. Tukaondoka sasa ndege inaanza kuondoka pale.
alikuwa anaendesha ile ndege ni mbaya. Sisi ni wacha, mimi ni mchaga, sio sisi, mimi ni mchaga. Wachaga na wapare tunautani, sisi ni watani. Sasa nimekuja pale pilot mwenyewe anarusha, the pilot today will be just from Shana. I will attend you from Dar es Salaam to Kia, then we'll fly to one. Najua kama umeshapanda ndege unaelewa nasema nini. Ila kama hujapanda ndege unanishangaa na ongea nini. Naweza naona I can tell. Kuna sura unaziona hata shika. Sasa tuka akasema pale if you'll be in convenience to have a tariff. Sasa yama kwenye relax so ni maana nikaeni pale tu. Pada wale ndege ndege kaanza kuondoka. Ndege inaanza kuondoka, mimi nimekaa siti ya nyuma. Sio ndege ndege inaondoka. Ndege inaanza kuondoka, ikoondoka. Matairi ya mbele yote yashatoka chini. Lakini mimi huko nyuma bado niko chini. Kaona mshana anaanza utani huko kwenye ndege. Mshana kama uko kwenye ndege chini na baba. Mshana ni nyume. Kafika Mwanza, nilichokuja kuondoka usubuhi mimi nilikuwa na shida hiyo vitali. Ndio kundwa ile ile ambayo nilikuwa naishindania hadi mama wangu mwenye nyumba alikuwa na matumaini kupitia mimi. Yaani alikuwa anaona anaweza kaongeza chumba kimoja kupitia hela yangu. Na hiyo sana mama mwenye nyumba mimi nashukuru nimepia kusha nyumbani. Siko nyumba ni nyumbani. Nilisho kundwa kundwa alikuwa na vile nyumba pale nyumbani kwetu ni kwetu. Ile unajua kundwa sisi pale nyumbani kwetu hatumiliki kitu chochote. Hatumiliki chochote. Leo pale tunapita pita, nikiona kitu kwenye gari. Ghafla kaja mfanya kazi nje nikasikia, unakanyaga ukoka wangu. Unakanyaga ukoka wangu. Vunja na maua yangu kabisa. Kwa hiyo yote ni yake tayari, gari ni sio ya kwetu tayari. Alafu hao jamaa wanarithishana. Akitoka mmoja akija mwingine, naye anakuambia hivyo, ukipita tu usikie, usipite kwenye gari yangu, zungukie huko. Hata viongo vya ndani sio vya kwetu. Hata jiko tu sio la kwetu. Maana ile midaka zake acha mnakula kidogo utasikia. Kitoka mnifutie jiko langu. Jiko langu. Afu pia nikaja kufikiria nikaja kugundua kwamba kuna vitu vingi viliendelea zamani kama mnara wa Babeli ulivyojengwa. Mungu akasambaratisha ile zake. Nikawa najiuliza hivi, unajua ule mnara ungekuwa unajenga wa Pemba, Mungu hata asingeusambaratisha. Kwa sababu Mungu kwanza alifanya Mungu anajenga mnara wa Babeli. Ni akina nani hapo? Wabema. Hana shida chana nao. Kwa sababu unajua ule mnara kwanza ungejengwa very slow. Very slow. Unakuta unakuta Babeli pale ndio fundi mjenzi ndio ameshika kijiko. Yahe nasema ni tofali yahe. Tofali inakuja baada ya wiki mbili. Yaani nilikuwa na urojo ya urojo. Sio tu mnara wa Babeli. Hivi ushamajini hata Nuhu angekuwa Mpemba. Ile mvua sikakuta pale.